Kwa karibu saa tano ya usiku, likuwa tuko tu kwa nyumba. Na tukasikia kama tinga inakuja. So wakati ilikuja, tukafia level inapita. Kidogo, tukaona sasa imeingia kwa, hapa imeanza kubomoa, ilianzia hapo kwa gate. Ikagonga gate, ikaangusha chini. So vile iliangusha gate chini, alafu ikateremuka na muna hivi. Sasa ikaenda huko pande ya nyuma. Ikaenda kwa swimming pool hapo, tena ikabomoa. So wakati ilibomoa swimming pool, tena ikapita sasa ndio ikaingia kwa uwanja. Sasa ikaingia kwa nyumba kubwa. Alafu tena ikaanza kuibomoa. So vile ilibomoa siku ya fila vile sasa wataenda na muna hivyo. Tena ndio ilibidi tena ikarudi reverse. Sasa vile ili reverse sasa ndio ikaingia kwa nyumba zetu zenye sisi tunakaa sasa. Ikaanza kuzibomoa hapa. Ndio ilipita sasa ikakuja tena ikaanza kubomoa hapa mbele. Tulikuwa tumejaribu kutoa vitu vingine. Vitu tulikuwa tumejaribu kutoa. Lakini sasa kuna furniture zingine zilikuwa bado ziko. Hizo watu wameng'oa zote zimepotea zimeenda. Huyu nimekuwa nasukuma mkoteni kukuja na kuja hapa niko kazi yangu ya kawaida ya kibarua.
napata watu wanabeba vitu hapa, walikuwa wanabomoa wanabeba vitu. So mimi nikabahatika kuchukua chuma yangu moja. Nina huzuni sana. OCS ameninyang'anya chuma yangu, ameninisukuma, damu ndio hii inatoka. Tafadhali serikali, naomba Rais William Ruto. Naomba governor wangu Cleophas Malala, nisaidie na kuomba. Nimenyanyaswa, nimeumizwa. Governor wangu Cleo Malala, nakuomba tafadhali nisaidie. Number 2, nimekuwa na chuma, askari amechukua chuma, ameziweka hapo. Ninaomba uchunguzi ifanyike. Rais, naomba utume watu wako ground waangalie hizo chuma ambazo wanachukua, wanapeleka wapi? Kwa sababu kiti ya kwanza wanakuja, wanatufukuza, wanakuja wanachukua chuma pamoja, wanachukua, wanawekwa gari, wanaenda wanauza. Hiyo na gari nayo ina mpaka station. Na gari ina number plate. Gari haina number plate. Mkokoteni yangu ndio hii walikuwa wamechukua, tafadhali. Naomba mnisaidie serikali. Akinyanyasa ajue. Kwa majina mimi ni Tony kutoka Maraba. Mimi nina huzuni sana sababu hapa Kakamega. Sisi ni wakazi hapa Kakamega, na sisi tulifurahia wakati mheshimiwa alisema anataka kuzindua nyumba za bei nafuu, na kweli tunaona kazi inafanyika. Sasa tunashindwa wakati serikali inafanya kazi yao. Mimi nashangaa serikali nayo maskari wanaingilia, wanatuletea shida wakati vijana wanasaidia kusaidia serikali kuendeleza mipango yake. Polisi wamekuja na nini? Na gari haina number plate, hatujua napeleka wapi. Sasa mimi nashindwa. Mimi nataka niambie serikali iliyoko mamlakani, no situation is permanent. Hata wao watafika mahali watangoka, mwingine ataingia. So there is no way tutaruliwa ni kama sisi atuishi Kenya. We are born in Kenya and we are Kenyans and the sovereign powers belong to the people of Kenya. Yeah. So hizo vitu zenye wanatuambia watuachie. Waindi wameishi hapa muda mrefu. Tuchukua hata manyoka zao zenye wamefuga hapa, hata si tuende tufuge nyumbani. Bwana iko, mimi nimeingia kwa nyumba moja hapa katikati, nimebeba kobe moja, mimi nadhani nimebeba pesa kumbe ni kobe. Na nyoka bado ziko hapa, wamefuga hapa milimani. So mimi sikatai kazi ambayo serikali inafanya. Inafanya vizuri. Lakini watu wachie, hata sisi tulioko na njaa pia sisi tuchukue kidogo ambayo iko, kwa maana hizi mabati hatuna hata mabati ya kujenga nyumbani. So nikichukua hata mabati moja niende nijenge, makosa iko wapi? Lakini at the same time imebakia kwa maaskari kugrab na kuleta malandu kurusa kubeba vitu ambazo hata si zao. Nimeshukuru President Ruto kusema nyumba mbaya hizi zipomolewe. Naona kama uchawi inaishi hapo mlimani. Na hii uchawi vile naenda, ndio hata nashukuru vitu zingine zenye tunaona, naona ziishe na ukora mingi ziishe. Sasa hii polisi inakunyanyaza, lakini tunaomba mheshimiwa Ruto utusaidie. Sisi kama masula, hatuna kitu yenye tutaweza kuenda kuiba na polisi kuumize. Tumeshapeana, tunataka kuingia yangu nayo. Uchawi yenye naona hapa bwana, nimeona kope size kama ng'ombe. Sasa hiyo ndio kitu yenye imenishangaza bwana, imekojoa hata makojoa karibu ndo mzima. Na hiyo nyoka yenye nimeona hapo ndani, nimeichunguza niitafute, nikaiona hivi nikashindwa hata ndaanza kushika aje, sababu si kondoo. Hiyo ni kitu yenye maiona.